Lucy Sumari. Asante. Napenda kwanza kuwapa hongera watu wote wa Zanzibar kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuja na Zanzibar yenu inapendeza na hongereni sana. Mshindi wa muziki wa kizazi kipya kwa wanaume washiriki ni Offside Trick, Two Berry, Swahili Art Group na Rama B. Mshindi wetu usiku wa leo ni Swahili Art Group. Muziki wetu uweze kujiunga na sanaa yetu kwa jumla hapa na nje ya nchi. Asanteni.